Kwenye habari mpya ambaye inakuja sasa usiku huu wa manane ni kuhusu Raila Amolo Odinga. Jamaa mmoja ametoa taarifa ni kwa nini Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio Umoja, yuko katika mtego ambao utamwacha akilia na kuomboleza. Kama tu ripoti ilivyotolewa na jamaa mmoja ambaye jina lake anafahamika kama vile Mohamed, ambaye alitoa taarifa hii, ni kinukuu kwa lugha ya Kimombo: "What are Baba's chances re-AU chairman? The East had Comoros, West had a chair, and so did the South. North is the favorite. Why do I have this feeling Baba is being pushed so he can go there and fail? And then people can say hata Africa amefail. Me just thinking loud." Mohamed anasema kwamba huenda hii ni njama ambayo Raila Odinga ameweza kusitiwa ndiposa moja kwa moja aweze kuanguka tena, ndiposa aweze kuchekwa vibaya. Katika ripoti yake anazidi kusema kwamba Raila Odinga kuweza kungangania kinyanganyiro hicho itaweza kumletea aibu, sababu huenda akaanguka na hapo ndipo ulimwengu utaona kwamba Raila Odinga ni faila na hakuna pahali ambapo huwa anashinda. Sijui kwa maoni yako watazamia kivipi hatua hiyo, na je, udhania kwamba Raila Odinga atapata nafasi hiyo ya kuwa mkuu wa African Union? Zidi kutoa maoni yako na usisahau kuzidi kulike zetu, na usizidi kusahau kuzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe.